ngapi utamaliza, miaka ngapi utamaliza kwa kulumu Raila na Uhuru ndio wanzie wa Kenya kazi. Lakini hii yote mimi nalaumu watu wa Mount Kenya. Mount Kenya mulipiga kura kupunish Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Amukujua mutajipunish nyinyi wenyewe. Okay. Vile mnajua ni bunge president ama ghetto president Gaucho. Niliona jana President Ruto ameambia wa Kenya ya kwamba kesho siku ya kupendana ambao ni 14th eti watu waende Nyayo kumsaidia kuombea inchi. Mimi nauliza wa Kenya, Kenya ama ukiona mtu anaishi Nairobi amegonjeka na watu wa familia wameamua ama majirani waamua peleko nyumbani ushago aenda ombewe, huyo ni mtu anaenda kukufa. Ruto ameweka Kenya inaenda kukufa. Sasa ndio maana Kenya anaambia majirani watu waombee Kenya juu Kenya sasa imebaki na maji ya mwisho ikatike roho. Na hii yote mimi nalaumu tu watu wa Mount Kenya. Na mimi kabla nilaumu watu wa Mount Kenya, mimi nataka niambie Ruto, ambia wa Kenya siku kuna masiku ngapi ya kuombea Kenya ya maombi ya kwenda kanisa na hao pastors wako ndio uanze kufanyia wa Kenya kazi. Wa kuambia ni miaka ngapi utafanya kwa maombi, then miaka ngapi utaanza kazi. Mambo ya pili, uambie wa Kenya tena siku ngapi miaka ngapi utamaliza kwa kulumu Raila na Uhuru ndio uanze wa Kenya kazi. Lakini hii yote mimi nalaumu watu wa Mount Kenya. Mount Kenya mulipiga kura kupunish Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Amukujua mutajipunish nyinyi wenyewe. Siku Mount Kenya mutachukua uwengi wenyu ya kwamba mnapiga kura kufanya uamuzi mzuri Kenya, si ya kupunish tribe fulani ama watu fulani, then hiyo siku ndo biashara zenyu zitarudi juu. Hii kura mayo ilienda mumepigaga kura mkitaka kupunish Raila, mwezi punish Raila. Amwezi punish wafuasi wa Raila. Sasa saa hii Kenya inazama mpaka president ambako kwa kiti anatuambia siku ya kupendana tuende Nyayo stadium kuombea inchi. President Ruto ulisema ya kwamba huko na plan ya Kenya. Ulisema huko na plan. Hii plan yako iko kwa Biblia ama hii plan yako iko kwa kuzunguka? Utaenda kanisa mpaka lini Mr. President? Vijana wanaumia mtaa. Wamama wana biashara, watu wa pikipiki wana mafuta, watu wanaumia, hata mapolisi wanaumia, mamasedi wanaumia, kila mahali kwa wale wanafanya kwa serikali wanaumia. Ni lini utarudi uanze kufanyia wa Kenya kazi? Tumechoka na hizo manini zako. Asante na Mungu akubariki.